Unadamka asubuhi, unajihimu mapema kabla kuja kucha. Unatembea kucha usiku kwenye mataa, unakatiza bila woga. Hakika wewe ni mama, ni shujaa, mwalimu wa dunia nzima. Kiongozi mashuhuri, mwanamke ukisimama unaweza. Jiamini we shujaa, jithamini we shujaa, jijenge kuwa shujaa, wewe ni mwanamke shujaa. Usije subiri kuwezeshwa, wefanya unaweza. Juhudi zikithiri, usiogope kwa nao kubeza. Njia yenye future ona, watao kubeza pona. Tengeneza historia kwa mfano kuchukua. Usije subiri kuwezeshwa, wefanya unaweza. Juhudi zikithiri, usiogope kwa nao kubeza. Njia yenye future ona, watao kubeza pona. Tengeneza historia kwa mfano kuchukua. Jiamini we shuja, jithamini we shuja, jijenge kuwa shuja, wewe ni mwanamke shuja. Jiamini we shuja, jithamini we shuja, jijenge kuwa shuja, wewe ni mwanamke shuja. Jambo mpenzi mtazamaji wa Tawala TV, karibu sana kwa kipindi chetu cha Mwanamke Shujaa siku hii ya leo. Kama unavyojua, kila siku ya Jumamosi kipindi cha Mwanamke Shujaa kinapeperushwa hapa hapa Tawala TV, na sio pengine pale. Kinaletwa kwako na sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani. Na leo niko maeneo ya Potrizi Overland. Huku leo kuna kitu maarufu kimenifikisha huku, ambao ni mama moja amenifanya niko kwa mandhari haya. Ungana nami mpenzi mtazamaji hadi tamati ujue hasa ni kitu gani kimenitoa huko kote mpaka leo nikafika maeneo haya Potrizi Overland. Endelea kutazama Tawala TV, endelea kutazama Mwanamke Shujaa. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tawala TV kwa kuendelea kutazama Mwanamke Shujaa. Na kama nilivyokuambia hapo awali kuwa leo niko maeneo ya Kipevu na niko na Mama Karanja mwenye uko hapo upande wangu wa kulia. Na naomba ujiunge nami hadi tamati ujue hasa ni nini Mama Karanja anafanya chenye kimenivutia. Nimetoka huko kote mpaka nimefika hapa. Endelea kutazama Tawala TV, TV yetu. Mama, mambo? Mambo poa. Uko poa? Niko poa. Nakuona umechangamka sana. Kabisa. Aya, sasa asante kwa kujiunga na Mwanamke Shujaa, na nimekuvisha taji hili la Mwanamke Shujaa siku ya leo kwa sababu zangu zenye nimeona wewe unastahili hasa kuvaa taji hili la Mwanamke Shujaa. Sasa kwa faida ya mtazamaji, naomba utuambie majina yako na kwa nini uko hapa. Mbona umenileta mimi hapa leo? Kwa majina yangu naitwa Josephine Wanjiro. Mimi ni muuzaji maji na mkokoteni katika Potrizi Ward. Mimi nilianza kuuza maji 2013. Na maana kuuza hiyo maji nilikuwa niangalia nikaona hakuna kazi nyingine. Kazi niliajiriwa vibandani, asikuwa na faida yake. Lakini nilipopata huyu mtoto wangu 2010, ndio nikaona hakuna mada za kwenda na yule mtoto. Sasa heri nijishughulisha na shughuli nyingine kuliko kupata shida ndani ya nyumba. Ndio nikashika mkokoteni, nikaanza kuuza maji. Na tuchota maji kwa mifereji kama hivi, napelekea mtu kwa manyumba, nina makastoma zangu nachota hapa, napewapelekea mpaka hata kama ni changamo naenda kuchota, hata kama hapa hakuna naenda Bokole naleta maji. Kwa hivyo hii kazi ina manufaa yake. Kwa hivyo sasa kama wale vijana wanakaa huku mitaani mitaani wakiibia watu, akichukua mkokoteni kama hii, hata kosa shilingi zake 10,
itakuwa anaomba ati nisaidie na kukutana na wengine ati nisaidie na shilingi 20. Hata ukiangalia mtu mwenyewe ni mtu ni kijana. Sasa mimi naweza kumwambia atafute kazi yote azafanya kama hii, atachukua mkokoteni ama wili, hata wili bara kisukuma tu akienda kwa manyumba atapata shilingi zake 20, ataomba tena. Mama kusukuma mkokoteni mimi siwezi. Mitungi kama hii imezidi 10 hapa, lakini wewe nimeona kuna bidii, yani wangangana. Waweza vipi kama mama kusukuma mkokoteni? Mimi najua kazi ya mkokoteni ni ya wanaume mamangu. Wewe umewezaje? Yaani hebu niambie, yani umewezaje mpaka wewe nao wasawa na wao? Hiyo kazi nilianza kidogo huko kidogo, nilianza kubeba 10. Nikaenda mitungi 12, nikaenda mitungi 14, mitungi 16 mpaka nikafika mwisho 20. Sasa nikitoka hapa mpaka bokoni nitasukuma shina nilete hapa, sababu ile kitu ni mazoea yako mwenyewe na ile akili umeweka, hiyo ni kazi. Lakini kama singe kazi, si kazi, singeweza. Kwa vile nikisukuma kidogo nikisema hii kazi ni ya waume hii, uwezi fanya hii kazi. Kwa vile hii kazi mimi napambananga nao wanaume, hata tukienda kuchota maji bali tupake panga line na panga nao, huwa tupambana hivyo nao hao. Hawa wote ni wenzangu, pia ni wasaidizi wangu. Ukienda wakati wa mvua, unajua mwanamke kuna mahali pengine usijitoa kwa shimo, utamwambia nisaidie hapa. Ama mimi pia naweza kumsaidia. Yaani tunasaidiana namna hiyo. Kila kazi ina changamoto mama, hasa kazi hii ngumu. Ni changamoto gani yenye wapitia kama mama mwenye wasukuma mkokoteni? Hii changamoto zapelekea hii mtu hii maji. Ukimpelekea maji, unampelekea kama ni customer. Kwamba zampelekea ifike shilingi 1000, 1500, usikie mtu amehama na ameenda. Ama wengine utawapelekea, utakuwa kienda kila siku nakupatia. Mwisho anasikia ameenda. Hiyo pesa zinapotea hivyo. Wengine utawapelekea na wako hapa hapa, unawaona na macho, mnaonana na macho kwa macho, na akupi hiyo pesa na maji ulimletea na sha kuhama. Sasa aenda kwingine. Huwa changamoto yetu ni hiyo. Na kila kazi pia ina faida. Faida za hii kazi yako, maana tangu 2013 mpaka sasa ni miaka mingi, lakini hujasema acha niache hii kazi. Je, ina faida gani hasa hii kazi? Hii kazi ya kuteka maji faida yake ni uwezi kosa shilingi mfukoni. Si kama yule anaenda ati wajirua kazi. Hii nikisukuma mitungi mine pale nishapata 100, nishapata shilingi 70, nishapata unga. Yaani si kama yule ameajiriwa mwisho wa mwezi. Hii ina uzuri. Uwezi lala njaa yani. Hauwezi kosa chai asubuhi. Ukitoka tu unajua tu una chai, una mboga, una sima. Na utalipa nyumba yako. Hao wanaume ukifanya nao kazi hapa huwa hawaoni kama yani ugumu, na ile wanakuchukuliaje sasa kufanya kazi na wewe? Maana hapa sioni mwanamke mwingine, nimekuona wewe peke yako. Labda kuna ile wewe mama, mbona unafanya hii kazi, ufai kuwa hapa, ama wanaona tu ni sawa, na kuona kutreat vipi ukiwa hapa na wao? Hao wanaume waliona hivyo, wakaona hivyo mpaka wakanizoea. Wakawa ananiambia kazi ni ya waume, wewe nenda ukauze mboga, ukakatakate mboga. Na mimi nikang'ana nao hivyo hivyo. Sasa hivi tutapambana nao hivyo hivyo kwa mifereji, na tumezoeana nao. Watoto wako sasa, kwa sababu umesema mwaka 2010 ulizaa. Sasa watoto wako, sasa watoto wanaona mama yao anasukuma mkokoteni, labda wanakuambia mama, mbona wafanya kazi hii, ama wanachukuliaje kuwa wewe kuwa mzazi alafu mama yao yasukuma hii kazi ya mkokoteni? So unajua sisi watoto wa siku hizi tuko digital. Sasa tukiona mama yasukuma mkokoteni tuona kama aibu ile, au watoto wako wanachukuliaje kazi yako? Hii kazi yangu mtoto wangu alizoea, sababu hata nikipita, kuna hii shule moja iko pale, kuna wakati nilikuwa napitia hapo nikienda mahali pengine kuchota maji huko. Akiniona anasha watoto wanaambia, yule mamangu yule na mkokoteni yule mama. Mamangu ana mkokoteni na sukuma mkokoteni, na watoto wanacheka. Sasa nikamuuliza mtoto wangu, nao aliwaambia nini? Mimi nilifurahi tu kwa vile mimi nikija mama anapatia shilingi 10 na nua peremende. Yaani wakuchukulia kama ni kitu, kwa vile huyo wajua bado ni mdogo, akili zake ni. Hata yule mkubwa mwenyewe pia saa nizoea, hiyo miaka najua ni mingi. Aliteta akateta mpaka akaachana na mimi. Sasa akawa na huyu mama aachi kazi. Acha tu aendelee na hiyo kazi. Sasa mama pale nje kuna mama ya kutazama. Yeye ameolewa, ni housewife. Kwa sababu hajasoma, haye hana kazi, yashinda tu nyumbani. Yasema Mombasa kuna jua kali na hakuna kazi. Wewe kama mwanamke mpambanaji mwenye umeamua hasa mkokoteni ndio itakulisha wewe na wanao na itakusomeshea watoto wako. Waweza mwambiaje kama mama, kama mwanamke mwenzako yeye kwa pale nje yasema hakuna kazi kabisa, yeye yashinda tu amekaa mpaka jioni alale, yani maisha yake yanaenda tu hivyo bila kufanya kazi, bila kufanya biashara. Waweza mshaurije wewe? Yule mwanamke anakaa pale nje, naweza mshauri. Atafute lolote, hata kama ni viazi apike pale. Jiangalau bwana yake akija hana kitu, angalau watoa hiyo shilingi 10 mnanunua mboga na mnakula. Lakini sasa ukiwa unakaa mlangoni tu kusengenya, ukiangalia yule mama sukuma mkokoteni namna gani, yeye ile kazi anafanya waume, hautasaidika. Kujisaidia ni kujituma mwenyewe. Wewe jitume na chochote tu kinaweza kupata shilingi zako 5. Kwa hivyo kijituma, Mungu naye atakuinua, atakuonyesha njia, utaelekea mwelekeo. Sababu mimi nikianza pia mimi sikujua mwelekeo wangu utakuwa nini. Niliweza kusukuma tu kama yani, kama sielewi napeleka maji wapi. Nikapata customer moja mpaka sasa nikawa na wengi, sasa nikawa mwenyewe. Kwa hivyo hawa mama nimeongea wasihi wajitokeze, wafanye lolote tu inaweza kuwapatia pesa ndani ya nyumba. Na wale wenye wanasema sasa kazi hii ni ya waume, hao ningewaambia kazi ni kazi. Hata saa hii nikiambiwa
nenda upande pale mtu utapata pesa, mimi napanda. Kwa vile mimi ni mali najua nitachuma kitu. Pia kuna wale wanaume ambao wamekaa pale nje, wanakataza mabibi zao wafanye kazi. Hasa tuseme kazi kama hii ambao wewe uko hapa, uko na wanaume wengi. Hasa wanaona bibi yao labda akija hapa kuna ile wivu, ataonekana wanaume wengine alafu bibi yake yashinda najua huko hawataki. Hawa hawana kazi lakini pia wanakataza wao mabibi zao kufanya kazi. Wewe waambiaje wanaume kama wale? Wanaume kama hao wana ujinga sababu gani? Mimi mwenyewe tangu nitoke sijasikia wanaume hawa wananitongoza ananiambia si tupite huvi huko tupite. Kuna ile tu matani matani tu ya kuchekesha chekesha tu. Lakini mwanaume anadhuru na wewe ati anakutaka kabisa, wewe wanaume waambie waachie mabibi zao watoke. Wajua mwanamke akitoka ndiye anafunguka macho. Hata kule atakadi kwamba kama anacheza na wengine ataenda kuta kube, hata kule anaenda kube huwa mchezo ni ule ule. Ule ule si ati ya kutongozana, ni ya kucheka cheka tu, kazi inaendelea. Kwa hivyo waachilie tu huru. Watafute. Angalau akija yeye akija kikosa bibi anatoa. Neno lako la mwisho kwa vijana, watoto wa kike, watoto wa kiume, kwa sababu wewe ni mzazi. Wajua zile changamoto ambazo zapata watoto wa kike, kwa sababu kuna ile labda wengine wanakosa sodo, unasema hakuna kazi. Kwa mfano vile kulikuwa na hii corona holiday ndefu, watu walibaki nyumbani, kuna zile changamoto wanafunzi walipata, hasa wa kike na wa kiume vijana. Neno lako la mwisho kwako kama mama mchangamkaji ama mama mwenye uko kielelezo chema kwa jamii, waweza ambiaje wewe kama mzazi? Wale watoto wana wasichana na wavulana, mimi ile kitu ningewaambia, hii mambo mabaya wanapitia huku nje nje hiyo waachane nayo. Kama kuna shida ya mzazi yako naeleza mzazi wako mnatatua, siko na kutafuta pesa kule nje ama kijana aenda kavute bangi kule atasiju kuna changamoto kwao nyumbani. Mimi ile kitu ningewasihi wasome, hata kama ni shida sivumilia, hata sisi tulivumilia shida ndio tukafikia hapo. Tulipitia shida hata wengine wanalala hujakula, lakini tafadhali wao wanapata chakula hata kama anakosa hizo. Lakini sasa ningewasihi wavumilie wazazi wao vile walivyo. Wasiharibike. Wengi wanapata mimba alafu wanasema ni kwa sababu ya kuwa umaskini, kwetu hakuna pesa. Hakuna cha pesa. Mtoto ni vile tu anaweza kuwa na tabia zake mwenyewe. Na mzazi anaweza kumkataza naye pia anajiingiza tu kwa vile ati mamake ana shida. Hiyo si sababu, hiyo ni sababu ya mtoto mwenyewe. Shajaribu kumcontrol lakini mwenyewe ashakushinda. Hatajakushinda lakini kuna kule nje vikao vivyo vya watoto ndio vinawaharibu pia. Mwambie huyo mtoto achane na hiyo vikao kabisa. Tunamwambia hivyo. Mama, kazi hii ya mkokoteni ni ngumu. Kwa sababu kazi ya mkokoteni ya kubeba maji mitungi 20 ni ngumu sana. Wewe huanzaje siku yako hii ya kubeba haya maji? Alafu huwa wala chakula gani? Je, asubuhi waweza kunywa chai na mkate na uje ubebe mkokoteni kweli? Chai na mkate silesi mbili na ubebe mkokoteni uzungushe mitungi 20. Hebu tuambie asante. Wala nini ndio upate nguvu ya kubeba? Maana hii wanaume wenyewe wakibeba hii mitungi wakitoka hapa wanaenda kula sima yani akisawa sawa. Je, wewe mwanamke? Mimi nikiamka asubuhi nabakisha kilalo. Kasubuhi najipiga na nasikia tumbo yangu imejaa. Haya, nikitoka hapo naenda kwa kazi yangu. Nikirudi ile saa 6 saa 5 saa 5 hivi naja nanywa chai na mandazi yangu. Nikimaliza na hiyo mandazi yangu saa 7 tena nikirudi nyumbani tena napika sima nyingine yangu tena. Hii kazi huwezi kufanya tumbo tupu sababu utaanguka naye mkokoteni. Kwa vile kuna mahali utaenda tumia nguvu, kuna mahali pengine unaenda dhuru, huwa yaenda hivyo. Yaani ile chakula kile makula kinaisha haraka haraka. Kwa hivyo wewe chai na mkate asubuhi haikufai. Hainifai hiyo. Kitu kingine nataka kusema ni huyu mheshimiwa wetu. Huyu mheshimiwa anakutana naye siku nyingi barabara, si hata anijui yule mwalimu. Mwalimu tunajuana kabisa, hata kusimama akanisalimia, akanipea 100 na ananipea 200. Mimi ningetaka kumwambia hiyo 200 na 100 inisaidii. Kama angeweza kunisaidia upande wa kuniwekea maji na mfereji wa maji na tangi ndio ingekuwa vizuri angenisaidia. Kwa vile wananijua hapa MCA wa huku, hakuna mtu anijui hapa. Mimi si mgeni. Nilianza kuuza maji kitambo, tukakutana kila wakati tuko barabarani nao. Mtazamaji alikuwa ana shauku yani anatashishwa siwasema kama watoto wako walikubali, walikataa, wakakataa mpaka mwisho wakakubali mama yao kuuza maji. Je, mzee pale nyumbani alichukuliaje wewe uliposhika mkokoteni na mitungi wataka kuuza maji? Mimi hapa mambo mzee siwezi sema sababu kijana wangu alipomaliza form 4 sasa nilikuwa nafanya kazi kwa matofali kwa mahali kunaitwa kwa kanji. Nile alipomaliza form 4 ila alimaliza naye akaja akashika kazi ya kwa wa China, akaingia kwa wa China. Sasa ndio alikuwa ananisaidia hapa kwa wa China. Sasa ndio alikuwa anasema anataka niache ile mkokoteni nitafute kazi nyingine kama kukata mboga. Ndio nikamwambia hiyo kazi siwezi ya kukata mboga na mtoto kwenda sokoni utamwachia nani? Ndio nikashika hii ya maji, sababu ya maji ilikuwa nachota na kimbia nyumbani. Wakati maji ilikuwa si iko badi, nachota hapo na kimbia namwangalia mtoto. Ilikuwa ni hivyo mpaka akakua. Na sasa hii yuko na amekubali wewe kupeleka mkokoteni ama bado masumbua? Sasa hii ana kazi lakini sasa saa hii vile alikuwa ananiambia niache. Sasa hii ameona ina faida. Kwa vile nalala nalipa nyumba, tunakula vizuri, hakuna kitu tunakosa. Yaani tuko sawa. Kwa hivyo hana shida ukiamka asubuhi ukija huko. Hana shida kabisa. Hata yeye mwenyewe ananisaidia sagina anakuja hapa ananibebea maji anapelekea watu. Nikimwambia sasa hii sisikii vizuri anachukua na hata hawa wanamjua msagina wanabeba anapeleka.
Eh. Haya, alafu ukibeba hii mitungi, ukibeba hii maji, kifua kwa sababu hii kazi ni nzito ile ya kifua. Je, wewe wanywa maziwa ikifika jioni labda wanywa maziwa kwa sababu naona kazi ya mikono sana huwa yaumiza kifua. Kama kusonga, mimi nikisonga kama wiki nzima kifua changu chauma paka ninywe maziwa ama dawa. Je, wewe huwa wafanyaje? Yaani waweza kujimudu vipi na afya yako na hii kazi nzito namna hii? Unajua siku hizi bele nilikuwa sisikii. Lakini siku hizi ninasikia hizi mikono huku naona huku ukigalala. Inaganda pako ujinyoroshe vizuri na huku hivi na kusikia, nimeanza kukusikia huku sasa. Sasa ni kama ile kazi imenizoea ni kama inataka ku niache. Lakini bado kifua changu kina hakiko sawa lakini nasukuma hivyo kwa sababu sina wa kuweza sina la kufanya. Kwa hivyo wewe haunywi maziwa ukitoka hapa hii maziwa kazi. Nanywa sana tena. Nanywa maziwa pakiti moja. Na kifua hujakisikia kama chauma. Kizito sahihi. Ah sasa na mbeleni kama hii kazi kikushinda kama hivi kifua kikiuma utafanyaje? Sasa ikinishinda sasa tabidi nitafute mtu au akinichotea na nilete hapo nyumbani hata kama ni bei ya kutupa nauza ndio nipate ile shilingi 10 sasa. Sasa wajua huyo mtu utakuwa kimulipa. Amenunua hapa, umenunua wewe mwenyewe umelipa anakubebea. Sasa ukibeba hii mtungi ni shilingi 10 pelekea nyumbani. Nao sasa utauza kama ngapi sasa? Sio unaona hapa hiyo ni upate tu unga tu kidogo tu ya kupata tu siku hiyo. Sababu naona kama ni kama inaenda kama inanishinda sasa. Wajua hiyo miaka nimefanya ni nyingi pia. Miaka mingapi sasa tangu 2013? Tangu huyu mtoto akiwa na miaka 2 unaona amesimama hapa. Miaka 2 na nusu. Miaka 10 sasa. Basi mpenzi mtazamaji wa Tawala TV, tunachukua mapumziko mafupi na tunarudi kwa sehemu ya pili ya mwanamke shujaa siku hii ya leo. Na kama ulivyosikia Omar Mwinyi ndio mbunge wake na amesema kilio chake ni kwamba anataka maji yake kwa sababu kama mnavyojua kazi hii ni ngumu hasa kwa wanawake. Wanaume wenyewe hulalamika kufanya kazi hii. Je, kwa mwanamke sio hati angependa kufanya kazi hii paka maisha yake paka uzee wake, lakini endapo kuna msaada utatokezea wa tank ama wa mfereji aekewe ili auzie haya maji akiwa kwake, angefurahi sana na pia angekuwa amefanya jambo kubwa sana kwa maisha yake. Kwa hivyo natumai mbunge Omar Mwinyi, mbunge wa maeneo haya, umemsikia na umesikia mama kilio chake. Japokuwa amesema kazi ni kazi, hakutaka kukaa nyumbani kushika tama ashinde njaa alale njaa, alitaka kujituma ndio apate mkate wa kila siku yeye na watoto wake na mzee wake. Lakini endapo kuna mtu ataguswa, basi unaweza kupitia Tawala TV, tuko pale stage ya Mwembeni hapo kanisa ya Daniel Ndatula iko, na hapo ndio Tawala TV inapatikana. Unaweza kuwasiliana nasi, nambari za Tawala TV ziko chini ya runinga yako ili kuweza kusaidia mama huyu, mama Karanja, mama mwenye ameamua kujituma mbali ya makazi yote, kazi zote ambazo ziko, lakini yeye aliamua kufanya kazi ya kuuza maji kwa mkokoteni. Mpenzi mtazamaji, tunarudi na sehemu ya pili ya mwanamke shujaa. Endelea kutazama Tawala TV. Usije subiri kuwezeshwa wefanya unaweza, juhudi zikithiri usiogope kwa nao kubeza, njia yenye future ona watao kubeza pona, tengeneza historia kwa mfano kuchukua. Usije subiri kuwezeshwa wefanya unaweza, juhudi zikithiri. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tawala TV, mpendwa mtazamaji wa mwanamke shujaa siku hii ya leo. Kama nilivyokuambia, niko maeneo ya Potrizi na nimekutana na mama Karanja, mama ambaye amejitahidi na anabeba maji kwa mkokoteni na kuuza watu. Anayapata maeneo haya ambayo unaniona, na kama nilivyokuambia, kwa kuwa mama huyu hafanyi kazi hii peke yake, anafanya kazi na wanaume, anafanya kazi na watu wengi, anatangamana na watu wengi. Basi sehemu ya pili ndio hii imefika, na ndio maana tumekutana na mzee huyu ambaye anafanya kazi na mama Karanja, amefanya kazi na yeye kwa muda mrefu sana sasa hii. Ungana nasi hadi tamati ili ujue hasa sehemu ya pili tumejipanga na nini na ni nini hasa tumekuandalia kwa sehemu hii. Baba, habari yako? Nzuri sana. Uko salama? Uko salama. Nafurahi kukuona. Ndio, hata mimi pia nafurahi. Sasa nimepatana na mama Karanja. Mama Karanja ni mama ambaye amejiingiza katika ulingo huu wa kubeba haya maji kama wewe wenye uko na mkokoteni na yeye pia. Hebu tuambie, wewe waonaje hii kazi kufanywa kazi na mwanamke? Hii kazi kufanywa na mwanamke hasa mwanzo wewe waionaje? Kusema udo kweli, kazi ni kazi. Na siri ya hii kazi ni uzito. Ukiongeza uzito zaidi kwenye mkokoteni unaumia. Sasa ukiona nguvu zako ni kidogo, beba mitungi kidogo. Nenda zungusha, rudi mfirejini, ujaze namna hiyo. Utaichukulia tu kama kazi zingine za kawaida. Haitakuwa na uchovu vipi.
Sasa mara ya kwanza kumuona mama Karanja anabeba maji hapa, wewe ulichukuliaje? Uliona huyu mama amekosa kitu ya kufanya ama uliona huyu mama vipi vipi? Kuna ile ulimuona ile first sight ulipomuona. Wewe kama baba, yani wewe kama mwanaume wa hii kazi. Ah, sikushangaa manake sasa hii pale imefikia dunia. Kuna mambo ya gender. Na kazi zote sasa hii watu wote wanafanya, wanaume kwa wanawake. Kuna walimu wa kike, kuna walimu wa kiume, kuna madaktari wa kike, madaktari wa kiume. Kwa hivyo ni vile nimeongea. Changamoto hasa za kufanya hii kazi na mwanamke ni gani? Ama changamoto za hii kazi kwa ujumla, wewe kama mwanamume kuuza maji ya mkokoteni kama vile vile ambavyo mama Karanja anafanya? Changamoto ambao tuko nazo sana sana, naweza sema wakati wa mvua, kama sasa wakati wa jua kidogo mauzo yako sawa sawa, lakini wakati wa mvua watu wanachota maji ya mabamba, sasa inakuwa hatuna kazi. Na wakati wa janga la corona pia vile kulikuwa na makafyu mengi mengi, watoto hawaendi shuleni, kazi ni chini sana. Watu wengi walisimamishwa makazi. Sasa makastoma yule amekuwa akimpelekea mitungi kama 20 kwa wiki, walipunguza mpaka wanachukua mitungi 10. Naona ikawa sasa kuna shida, yani kwa upande wa mapato. Kuna wanaume pale nje hawataki mabibi zao wafanye kazi, hasa kazi hii, kama kazi hii ngumu ya kubeba maji. Wewe kama mwanamume unaweza washauri vipi wanaume wale? Wamekataa kabisa mabibi zao wafanye kazi kwa sababu moja au nyingine ya wivu, ama hawataki tu mabibi zao kwa sababu wanasema kazi mwanamke akishaolewa basi huwa bwana ndo anafaa kujukumika kwake, yeye yofaa kaya kuwe housewife. Wewe unaweza waambiaje wanaume wale? Naweza kuambia wapatie wake zao nafasi. Manake katika nyumba zao pia wana watoto wa kiume na watoto wa kike. Na haki za watoto wanapatia watoto wao wote. Hakuna cha mtoto wa kiume na haki hii ama mtoto wa kike na haki kidogo. Kama ni shule wanaenda wote, na kama ni kuvishwa wanavishwa wote, kama ni chakula malezi, yani ni balance kila mtu. Kwa hivyo mimi kitu naweza kuambia, waache wake zao wachangamke, manake uchumi pia uko juu kwa sasa hivi. Uchumi uko juu na majukumu ni mengi. Wasiwe na hiyo dhana hiyo ya kwamba ati mwanamke astahili kufanya kazi ama nini. Hata kule mashambani bibi na bwana wote shambani kulima na majembe yao. Mama ameniambia yeye asubuhi huamka na kiporo. Wewe huamka na nini? Kwa sababu kazi hii yataka nguvu sana. Wewe umekula kama vile alivyoniambia, wewe umekula umeshiba, ndio maana yeye ula kiporo, na pia kwa sababu ya afya yake ya kifua mpaka aende akunywa maziwa jioni. Je, wewe ni sawa hivyo ambavyo yeye yafanya, ama wewe uko tu sawa bila kukula sima? Na sasa unajua upande wa kula, kila mtu kuna vile amejizoesha. Kama mimi asubuhi napenda nipate kikombe cha chai moto alfajiri kabisa, saa 10:30, saa 11. Nikishakunywa hicho kikombe cha chai kimoja moto, natoka naenda kwa shughuli zangu, kusafirisha maji mashuleni, kwenye hoteli nini. Unaona? Alafu kufikia kama saa 3 saa 4 ndo naja nakaa chini nanywa chai. Unaona? Nanywa sasa chai rasmi, ile ilikuwa ni ya kufungua, yani nimekunywa bila chochote. Ndio nanywa chai vizuri, kama nina mahamri, chapati, maragwe, kama nakula tu kama watu wengine tu kawaida. Siwezi sema ati na overeat, hapana. Nakula tu kama kawaida. Na afya yako pengine upande wa kifua, kukohoa, kwa sababu kazi hii ni nzito, hii kazi yataka nguvu, yani na haja kifuani kwa sababu ni kazi ya mikono. Sasa mimi kwa upande wangu sisikii kuumwa. Ili kushauri sibebe ule uzito ambao utaniumiza, nabeba nyepesi. Nikibeba mitungi mingi ni kama 16. Lakini ile mambo ya kuweka mitungi kama vile unaona huko mkokoteni huu vile imepangwa, hiyo kwangu naona itaniumiza. Ndio maana naona kila kitu kiko tu sawa. Ushauri wako kwa wale wanawake ambao hawafanyi kazi, sasa wamekaa nyumbani wanasema hakuna kazi, hawajitumi kama mama Karanja, waweza washauri nini wewe? Wajaribu tu. Wajaribu, manake riziki iko nje. Riziki haiwezi kufuata ndani ya nyumba. Ukitoka nje ndio unapata, hata kama utapata kidogo, lakini hiyo kidogo ndio utakuwa
umejaliwa. Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, umejisikilia kabisa vile ambavyo wamesema, riziki iko nje. Mbali na kuka nyumbani wewe ngoja riziki ikufuate, ufai kufanya hivyo. Wafaa uamke asubuhi uchangamke ndio riziki pia ijitokeze. Ukisema waingoja hauwezi ipata hivi hivi. Basi asante sana kwa kutazama Mwanamke Shujaa kwa siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko maeneo ya Potrizi na hapo ndipo tunapofikia tamati ya kipindi chetu cha Mwanamke Shujaa siku ya leo. Kimeletwa kwako na sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani. Mimi na wewe tupatane tena wiki ijayo saa kama hii hapa hapa Tawala TV. Endelea kutazama Tawala TV, TV yetu.